in the building, ladies and gentlemen. Boys and girls. Unamwonaga pale kwenye mtandao. Kwenye YouTube pale vile. Akiwa mwalimu mwingine mkali sana, mtiaji. Yeah. Kwa mtiaji ule mwalimu. Lakini yeye mwenyewe anaitwa Tom Daktari. Alafu pia anapiga comedy za kikamba pale akiwa na Sami Kioko. Ndakitale. Mm-hmm. Karibu sana kwenye studio. Asante sana. Jamaa ambaye hata akiongea Kiswahili, mimi sisiki Kiswahili. Mbona? Nasikia kikamba. Oh. Acha niongee kikamba basi. Bwana karibu sana Tom. Asante sana. Mm. Tom Daktari. Mm-hmm. Hivi daktari wa nini lakini? Daktari wa nini? Watu wa furahi kidogo pale. Uh-huh. Katika stress pale. Uh-huh. Watu wa furahi. Bwana kama kujita Tom Daktari. Bwana unajua ukiingia kwa comedy unaonanga jina yako iwezi. Oh. That's unaona ma comedians wengi wana change jina sana kama aja kaenda kuingia kwa comedy. Uh-huh. So unaangalia mimi jina langu ni Wambua Mboya. Uh-huh. What is funny with Wambua Mboya? Aikae mtu atacheka bwana. Kwa hiyo nikaamua bwana weka kajina kazuri pale toka katika ushago ingia Nairobi. Tom Daktari pale. Maana jina lako ni Mboya, hapo mwisho kuna Mboya. Mboya. So, kwa hivyo kuna Tom pale na Mboya. Sina na shangaa. Yes. Hiyo Mboya ndio ili influence kukawa na Tom. Tom ilikuwa. Oh, ilikuwa mimi, nikichagua jina Tom sikujua ati na kunaendana na Mboya. Oh. Sikujua. So nikikaa hivi naona bwana Mboya. Akwisha. Kwa hivyo wakati unacheza character ya mwalimu inabidi udaktari inatoka pia. Udaktari inatoka. Udaktari hakuna udaktari pale. Uh-huh. Udaktari yangu pale ni udaktari katika jina nzuri pale tu. Oh, akure. Ikae vizuri bwana. Wewe angalia niite Wambua Mboya na uniite Tom Daktari. Haiwezi. Nitapendwa na gani? Wambua iko, haiko bali popote. Na kuulizaje? Hivi, unajua sasa sijui tuko sote na character gani? Mimi like kama ndio wewe inanibamba. Lakini sasa tunaongea kwa unajua radio ni ya Kiswahili. Na kuuliza ile pale kwa mwalimu, unapiga vizuri sana, unakuwa mwalimu mtiaji sana pale. Ina maana kama ulikuwa unobserve mwalimu sana ama tu mwenyewe unasomea mwalimu? Observation ya mwalimu si ati nilikuwa naangalia sana. Ni vile nilikuwa natandikwa. Oh. Kulingana na vile mimi nilikuwa napigwa, hii character inatokanga tu inajitoa. Hata sihitaji hata ku rehearse. Ni bora tu vile nilitandikwa. Shuleni. Kulingana na vile nilitandikwa. Ulikuwa mkorofi sana mimi. Nikiingia tu mimi nilikuwa mpuzi kabisa. Mjinga. Nilikuwa unajua hakuna kitu mbaya kama kuwa mpuzi na wewe ni mjinga. Zote mbili. Wewe uko pale kitu ya kwanza walimu anakuchukia juu ni mjinga. Alafu unaanza kusumbua. makosa mawili. Mjinga anafanya makosa. Ulikuwa wapi pale shule? Pale maeneo gani? Ilikuwa inaitwa Kombo Primary School. Ulikuwa namba unashika namba ngapi? Namba sasa tena sasa unajua ni mbaya hiyo. Ama kutoka na pande ile nyingine. Kitu nakumbuka nilianza kuperform wakati nilirudia. Oh. Hiyo ingine ilikuwa tu ni viboko. Na sijui kwa nini walimu wanapiganga wanafunzi juu wewe ni mjinga. Siwezi. Kama siwezi niwaache wala. Ushiki kabisa. Nilikuwa sishiki. So mwalimu anakuja ananipiga juu ni. Yaani watu wakipigwa ilikuwa walikuwa sure kuna mmoja wa kuwaonjea kwa hiyo. Hii tunaongelea primary ama primary school. Uh-huh. Secondary bado nilifinywa eh. Wajua si mjinga bado ikai kiamua ni kwako ni kwako. Ikiamua nataka huyu uwezi hepa. Ngoni, wajua alikuwa anafikiri ana joke. Ngoni anafikiri ana joke. Uko ulikuwa ushiki? Ai, mimi from class 1 to class 5 pale. Ai bana. Unafuta? Unafuta mkia? Ai, sikufuta tu ile sana kwa sababu pia babangu akona jeans za watu werevu. But ilikuwa tu na kakitu tu ka. Kuna kitu nilikuwa najua kizungu na Kiswahili. Nilikuwa napita vibaya sana. Hizi zingine 4, 5, 15. You know? Nilikuwa nacheza hapo. So, ikafika mahali bila nilirudia. Ndiyo nikapata bana. Kumbe hao wanakuja ndio wajinga. Bana nikakuja number 3 bana. Ulirudia darasa gani? Class 7. 7 pale. Uko nda 8 wakakataa uende 8. Sistangu alikuwa anataka kurudia class 8. So babangu akasema wewe rudi hapo usome ujue kitu unafanya. So vile nilirudi ndio akili yangu ikaanza sasa kuregister. Kuregister nikaanza kukua mjanja pale walimu wanasema hey kuja uperform hii kitu. So nilianza kuwa hapo ndio nilianza kukua active na jiamini. Unajua mtu akiona wewe ni mjinga uweze jiamini. Ukishajua bana mimi ni ng'ombe. Ukiona tu mwalimu unajua anga bana leo naumia hapa. Nakumbuka kuna siku nishaikuwa naenda church Unaona hii Ash Wednesday the Catholic sama Catholic. So nimepanga mimi naenda kuitisha ruhusa mimi nilikuwa altar boy. Nikaenda nikamwambia mwalimu yeye acha nikimbie nyinyi mtakuja baadaye kwa sababu mimi ni altar boy. Akaniambia altar boy anapata 10 hesabu. Altar boy
Si uombe Max kwanza. Anaitwa Tom Daktari. Anapiga na character wa walimu kwenye mtandao wake wa YouTube pale, na YouTube channel ambayo anafanya vizuri sana. Ameweza tu kuna content nyingi sana pale, na mimi kuna wengi pia wanashindwa mtengenezaji hela pia kwenye ule mtandao. Anatakuja kuzungumza hiyo. Sijaiona mtu amekuja kwa studio Clemo, akaadmit alikuwa shiki na wako alikuwa washiki. Sijaiona wewe ni wa kwanza. Wewe ulikuwa unashika poa. Mimi nilikuwa nashika. Thank you. Thank you. Oh yes, and leo tuko kwenye studio da Tom Daktari. Jamaa mbaye si daktari, nasema tu jina tu lilikuwa lina. Ni kurembesha jina nasema hivi. Sio kurembesha jina. Umesema wewe si daktari wa chochote. Ni daktari tu wa kuchekesha. Sasa walimu ulianza vipi? Sasa baada kwamba ulikuwa ushiki, alafu at what point did you realize kwamba naweza kutumia walimu katika comedy? Usanii, unajua usanii huwezi fanya kitu moja. Usanii lazima ufanye vitu mingi, unajaribu hii. So nilikuwa najaribu clips, hizo videos, nikiwa pale Churchill Show. Kidogo tu, tukiwa auditions, tunatoka kando, tunafanya ka video pale, nikiwa na boys wangu, anaitwa Sami Kioko. Siku moja tukafanya ya shule, tukaona mpaka wasanii wanasema, noma. Hii ndio inaweza. Tukasema, all right. Tukaingia mzima. Sasa Sami Kioko mlipatana na Churchill pale? Tulipatana kitambo sana. Nilikuwa nikifanya oral literature. Nilikuwa nafunza oral literature, that is the point. Unaona watu vile wanaenda. Unafunza shuleni? Ni noma hii, ni mbaya. Sio na shangao, unafunza ngapi? Unaona after high school ya. Nilienda unaona watu act set books. Nilienda auditions. Nikapiga Kiswahili pale na Kizungu, wakaniambia, "Nao wewe tunataka usomee hizi uangalie sana sana fasihi na literature." Ndio wewe utakuona tukisha act, wewe unapiga hapo, unaelezea watu, unafanya nini. So ilikuwa naenda mimi naenda kulecha masomo. So nilikuwa naenda kueleza watu wakisha act kidogo. Mimi naingia na flow nao kuhusu hizo sijui manini, fasihi, andishi, simulizi, huko ndani, hizo za ndani, hadithi, whatever. Na hivyo kwa unazijua? Unajua ukiambiwa hii ndio kazi, unaingia mzima. So nilikuwa na fasihi yote. Fasihi yote na literature yote. So tukiingia hivi wana flow pale, wanashangaa. So hawajui bana kijana ametoka high school bana, na ilikuwa mbaya. Watu wanatamani kusikia ile character yako. Kikamba ile. Ulikuwa mwanzo una walking style. Wewe una ile walking style. Umevaa overall ya green. Huwa ni nini ile walking style? Hiyo ni walking style bana. Unajua wakamba hawajui kubounce. Unajua wakamba hawajui kubounce. So wanatafuta tu kitu ikae. Ni mtu wa Nairobi huyu. Ni mtu anajua. Yeah. Kwa hivyo ile huwa ni kuportray yule mkamba ambaye ameumoka yule. Mkamba pale ambaye ameumoka kidogo pale. Hiyo walking style tutapigia hapa. Johnny live hapa kwenye tuko live kwenye Facebook hapa. Wao mnaipiga sana na yule Sabi pale. Ile nini mpaka mko na YouTube channel. Yes. Urafiki wenu ni mwingi sana. Kwa kweli. Ni mwingi sana. Wajua ni rare. Ni rare kuona comedians wakifanya kazi pamoja. Kweli. In fact nani alisemaje? Nani? Papa Freddy alisema hampendani. Hii ni kweli ama? Ni kweli sana. Hamsupportiani. Ni kweli. Sababu kila mtu anataka a shine on na side yake. Kwa hivyo unapata kwamba mimi naona kwanza sasa naona Papa Freddy anafanya hii kitu bana, nasikia bana sasa. Bana ingekuwa mimi. Kwa hivyo mtu badala angoje hiyo time yake ama Papa Freddy yako sawa, si nimpigie kati naweza fanya ka kitu, anaweza kuwa ameniinua. Yeye labda mtu hataona hiyo, ataona bana hii si bahati yake. Na content zao ziko pale vile kwenye YouTube kibao. Sasa mimi kuna nataka kujua tu unatengenezaje hela kupitia YouTube. YouTube na ina YouTube yenyewe kuna pesa yenyewe inalipa after views. Zile unajua what pays ni hizo adverts zile cheza hapo kwa videos. But mostly pesa mingi inakuwa wakati client anakuja anasema, kwa hii video yako niwekee kitu kama hii. Kwa hii video yako niuzie hii product yangu. Kwa hivyo pesa mingi inakuja na kuuza sana products. Lakini pia YouTube kuna pesa tu yake kidogo ina mnapata pia. Kama ngapi? Pesa kama ngapi? Pesa ngapi? Jamani tuanzishe channels pia sisi. Unajua sasa wewe kisha ingia pale ukinasema unataka kutengeneza pesa. Na kuliza. Unataka wewe hataki tuingie biashara. Utakosa. Wewe unajua ndio ina depend na vile watu wameona content yako of course.
Na it depend pia. Unajua kuna videos, kuna content creators ambao ndio ana produce content but clients, hata si not clients, advertisers, wale wa YouTube, wale hatujui, wale zenye huu weka unaona ina play, hawataki kuweka kwa ile video. Kwa hivyo ina depend na unaona kuna mtu anakuja anaona eh hii video content nzuri. Anawekelea pale, inawekelewa pale. But kuna content zingine ni ngumu wanaikicheza advert. By the way, tu wameamua tu hii hatufurahi. Hivyo ina depend na vile watu wanapenda content yako. Na pia inaendaje, channel yako iko active aje. Nataka tufanye hivi. Uingia katika role ya mwalimu. Uko mwalimu sasa. Ninaongea na mwalimu Tom. Naongea na mwalimu Tom sahi. Clemon mwanafunzi. Umemkuta pale kwenye DH. Ana serve mara ya pili chakula. Amesafu mara ya kwanza ulimuona. Na ndio huyu hapa tena mkutana naye tena ameenda kumejificha hivi. Amekuja na sahani ya pili. Huyu Clemon mwanafunzi huyu. Yes, twende kazi. Unacheka? Inakuchekesha hiyo? Unakula na unacheka? Inakuchekesha, unakula chakula mara mbili na inakuchekesha kijana? Sijakula mara mbili mwalimu. Si nimekuona, si umetoka na hii sweta ukaenda ukatoa ukakuja na shati. Mimi sio mjinga. Unajua mimi sio mjinga. Unaongea nikiongea eh? Unataka kunipiga? Nipige. Nipige. Mr. Karimi kuja uone napigwa hapa. Mr. Karimi akuje. Akuje aone sijui. Mwalimu mbona una bra exaggerate? Ujaiona wewe ujaitaniwa wewe. Ujaitaniwa. Bure tu mwalimu anaona wewe. Huyu tunataka tumpige si wote. Wacha nitafute hata ataletaje manga. So anakusukuma anaona uanguki. Uanguki? Unataka unipige? Mr. Mtua kuja uone hapa naumizwa hapa. kuna sijui ni damu ya walimu ama ni nini. Wangu na damu ya walimu. Iko hiyo. Iko hiyo. Kwani kuna mtu mwalimu? My brother, my eldest brother ni mwalimu. Ni mwalimu? Yes. Wa primary au high school? Ni wa hizi zinaitwaje? The nini? Ni wa high school of course. Amefanya hizo bachelors of nini? But anafunza hizi shule zinaitwaje hizi? Hizi ma grades. Whatever. Hizo zawa. Hizi zawa hindi hizo. Yes. Hiyo shule hata sijui gani kile huko. Ni vile najaribu kueleza. International. Yes, those ones. Hizo za but private schools. Zenye system yao sio hii ya 844. Zenye international. Pole. Najua hizi vitu bana, mimi nimekuja Nairobi bana. Nimunijenga hapa. Ati wewe Nairobi? Nile Nairobi. Kukata. Nene ilobi nuna kaplan kakuu sana hii. Nina kashow mbangi itaba ilobi kidogo. Wapi kule? Nimepanga kashow pale katika signature mall. Ndiyo. Nimepanga show pale katika signature mall. Katika 13th pale. Yes. 13th of November. November. Wakamba wote tukutane pale signature mall. 13th. Kutoka saa 11. Sama sabaki pale. Pale sabaki pale. Signature iko hapo katikati ya sabaki na mlelongo soma. Yes. Ngoji itaka sato. Yes, itakuwa Saturday. Itakuwa that Saturday ya 13th. Kwa hivyo wakamba wote. Tuwele tibu? Wakamba wote, kama wewe ni mukamba unanisikiza ya kangu tabia by the way. Hata kama wewe si mukamba, unajua kikamba yangu sio ya mtu wa... Kikamba yangu hata wewe utaielewa. Ni kikamba tu fulani imesoma, unajua. Uwe kuna kikamba imeenda shule hii. Kwa hivyo, tukikuja pale Signature Mall, tutapata kufry tena zaidi. Aya. Kwa hivyo ni nani mwingine atakuwa hapo? Tutakuwa na Sami Kioko pale, tutakuwa na jamaa anaitwa Kayeye, tutakuwa na kina na Maima pale. Tutakuwa na wasanii kibao sana. Ndio. Kwa hivyo mtu asihate hiyo. Yes. Usikose hiyo, enda tu pale 22*229 *48# Sema tena. That is *229 *48# Okay. Upata kununua katika tiketi yako pale kwa sababu ni limited sana. Okay. Watu wachache tu tutaruhusu. Kwa hivyo wewe kama hutanunua jameni, sitaki ukatae kufry. Naomba ununue ufry. Ian ni yule Ian ni DJ. DJ? Wewe, utakuja hapo? Atakuja. Utakuwa hapo? Lakini utakuja mwende? Mimi lazima nikuje, ngose kwa sababu gani? Na niobu? Yeah. Mwende lazima akuje bana. Niobu? Bana lazima akuje bana. Kwa hivyo tukutane nao, si ndio? Hapo sawa. Kia sandi ndo adhimu by the way ngo timu sewa. Ni Jehovah Nisi. Nataka uingie kwa kata mwalimu tena.
kabla tukwache uongee na wa Kenya maana tunataka kufungulia line za simu sasa hivi. Yule DJ yani yule anachelewaga daily. Daily. Daily yani unamkutaga tu yuko kwenye anaitwa nini wale? Fence. Ehe. Naona kwenye melenyemelea kuingia darasani. Eh. Ndio huyo sasa unamwona anaingia na nyemelea tena. Amechelewa huyo. Wewe mwendo utaki kwa wewe. Sasa mjaniweka kwa character wacha aiweke kwa character. Kwa wewe sasa hiyo kuchelewa. Muweke. Mwende kwa wewe ya kuchelewa. Ya kuchelewa. Ah nitafutie nyingine mimi ni Ian. Tafutie Clemo. Ya kelele. Ya kelele. Kwa mimi. Huyo anapiga kelele. Askii. Umempata yani ile mkuta red handed ndo anapiga gumu kupiga. Ndio hii nimempata vizuri. Yes, kwani una nini? Kuna shida gani? Ndio huyo. Msichana? Eh? Wewe ndio unafanya watu wasisome? Mwalimu. Wanafunzi wengine wanasoma, wewe ndio unafanya wasisome. No, it's not me. It's not me, it's mwalimu. Ulikuwa na ngapi hesabu? Ulikuwa na ngapi hesabu? Lini, which term? Which term? Ile imepita. Ulikuwa na ngapi? Mwalimu, unajua? Ulikuwa na ngapi? Unanijibiza? Unanijibiza? Mimi sijui. Ulikuwa na ngapi? Nyinyi ndio mnaenda kusema oo atufunzi. Walimu wanatembea wakati wa classes, si ndio? Na nyinyi class ni kelele. Kelele hii, kelele yako usimbona usitranslate to Max. Unasema ulikuwa na ngapi kwa sababu sikuachi hapa. Mwalimu, si nilipata A? Eh gani nataka Max? Alikuwa na 16. 16. Yeah. Ilikuwa na 16 na unapiga kelele ya 120%. Kelele ni ya 120 na Max ni 16. Tupatane nje. Tupatane na mwenzako, na mwenzako. Toka na mwenzako. Wewe toka na mwenzako. Mwalimu haezi kubali ati ukaanika unaelewa kitu anasema. Usijaribu kuelewa. Demo unaelewa, demo una mudhi. Inakukasiri. Ushaiona mwalimu akikupiga ukatai kusikia uchungu. Kwisha. Inamkasirisha. Usikii uchungu aje warana naaka nguvu yangu yote yangu. Ni kama unaona ukipigwa na mzazi Kenya inakufanyanga usikie uchungu. Sio hiyo kupiga. Nini? Unaona anakuchuna, unaona uso yake mpaka unasikia uchungu. Wewe nakwambia wewe. Kitu uchungu inatoka kwa matendo anafanya kwa uso. Mbona umejua wingi upande wa wazazi nawe sasa umeanza kutugusa. Sasa tufanye hivi. Tom daktari, tunataka uende zako. Kweli. Lakini kabla hujaenda wapatie watu channel ni gani uangalie pale? Kweli. Ehe, twende kazi. Kwa hivyo channel zangu ni Tom daktari. Ukitafuta Tom daktari pale katika YouTube utanipata. Tuko na channels tatu, kuna nyingine tatu hizo. Ya kwanza ni Tom daktari number 1. Ya pili ni Tom Sam and Tom Kamba comedy. Na ya tatu ni Sami Kioko. Yes. Oh, ni Sami sasa. Yes. Wewe una promote paka? Zote ni tatu zinakuwa hivyo. Hiyo ni team wa kile. Nini mnafanya kazi pamoja sana? Kweli. Uko sana? Of course, watu uko sana. Alafu mkimeka pina kwaje? Tunaongea tu. Nani asikii sana pale kati yenu? Yeye asikii. Anakaa. Mwambie ana ngumu kijana yule wale. Najua alikuwa leo yuko ushago angeweza ku make it. Najua anasikiza huko kwa ana drive so anasikia. Ndio bana umepeana account yake. Anasikia. Unaweza kwa ndio treasurer Clemo. Asiseme ala. Unaweza kuta jamaa ndio treasurer. Jamaa ameenda kujiuza peke yake. Ukirudi hivi waambie huyu mwizi hakuna mshahara. Thank you so much for coming through. Asante. Tunakutakia kila laheri. Ongea na watu wako ukambani sasa. Luku master, Ongea sasa, wambie watu wakambani. Watu wa Kangundo, watu wa Tala. Watu wa Nzaikoni, watu wa Kaviani, watu wa Kadhiani, watu wa Mutomo. Kituins. Kila mahali wana Kituins ni kwa Vonza. Kithia ukavi kithunguini kiene. Oh my God, mwa. So wale watu wanasikiza Kamba mwadhi mwaima Jehovah ni wetu isi, ni wetu Jehovah nisi. So most importantly niko na show nitarudia 13th of November Signature Mall Akamba on the to ye the anebuma. Kwa hivyo ni muziki na comedy? Muziki na comedy pale ni furaha tu Akamba wakuja wafurahie. Ndio kama wanapenda furaha. Wanapenda burudani. Wacha turudi kidogo hata watu wafurahi bana tulikuwa vibaya sana. Tuko mbele pamoja. Asante.